10 nih, bahkan buat gerakan. Iya, buat robot jalan. Ada yang dari tadi mobil bang, kalau yang ini kan tahu dua, tapi luar ada tahu dua, tapi ini bisa lima. Walau sembriang pura pikir yang buwewe tadi bang. Thank you.
kama hakuna mtu anaona. Wewe Mungu wetu, wewe ni mkuu. Faraja zote, wewe ndiye unayepeana. Mungu wetu tunakushukuru kwa sababu ya vile umetuwezesha, vile umekuwa pamoja nasi, tangu tulipoanza mambo haya. Baba ninaomba ya kwamba sasa utupe neema ya safari. Kila gari ambao tutaitumia, tunaiweka mikononi mwako. Tunaomba ya kwamba wewe utasimama pamoja nasi. Utaonekana ukitusaidia na ukisimama nasi. Tunaweka magari yetu na transport yetu yote mikononi mwako. Sasa tulinde, tuko chini yako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ulini wacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu. Angalau ungeniambia eti unakamu nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi. Labda huni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio, tutaonana baadaye. Mwendo ndio, tutaonana baadaye. Na kama, mwendo tabasamu. Tutaonana baadaye. Hey, na come, mwendo tabasamu. Tutaonana baadaye. Wow. Okay. Natamani kujua what your plot is. Ata landlord upeana notice. Akimaulana, ingilia kati. Peace ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangulia? Diet yangu imechange. Tabia kulea usingizi na kutamani kushoto kulia. Unakuja lini? Nitabasamu tena. Unanitenda. Aliyekuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma. Jioni nikirudi nikupate kwa nyumba. Jiji zimeshikana ni ngumu kuvunja but kauna raka. Nenda kwanza. Niko na ibag sijalala. Na usalimie Maulana. Safiri salama, salimu Maulana. Tutaonana baadaye. Oh, safiri salama, salimu Maulana. Tutaonana baadaye. Ndio. Ndio. Tutaonana baadaye. Pamoja,
tunaweza kuanza mambo yetu tukishukuru Mungu bali ametuleta tunaweza sema ya kwamba ni Mungu ni nguvu zake zimetuongoza. Hebu nituombe. Baba tumekuja mbele zako haleluya leo. Tunakuinua Mungu kwa sababu ya wema wako. Tunashukuru kwa yale ambayo umetenda Bwana kutoka wakati ule John alipumzika. Imekuwa ni safari ndefu na tunashukuru kwa sababu umetuleta mahali hapa. Sasa Bwana tunaomba ibada hii inapoanza Mungu utaanza pamoja nasi. Utatuongoza kwa kila jambo Mungu. Na wewe utasifiwa kwa kila kitu Mungu, maana unatujulisha kwamba tushukuru kwa kila jambo. Tunasema ni asanti kwa kila mmoja ambaye atazungumza mahali hapa, maana Bwana utatuongoza na uwaongoze wote ambao watanena. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen.